Touch zone simu yangu nilipopigiwa kuicheki na manisadida kuna fomu kanitumia volcano inafundisha na mipasipo kuchelea nikaanza kuja Arusha nilidhani wanatania kumbe chuo kinazo sifa yeah. Kwanza mimi na fry ajira zinatoka everyday field hii yani huko si sirali ada yake ni nafu your life will be fine you won't waste your time we say that Vulcan for life without any problem kijerumani bure kifaransa bure na kiingereza bure utajikuta kama ulaya sasa kufanya uje usijichoshe bure usitange huku na kule ni volcano kuna pengine volcano Secretary, umeme na ufundi wa magari Kilimanjaro, Ngorongoro, Tarangire Yani kote tunafika Mr. Azaro, Mr. Richard Foya James, vizuri wanafundisha Kijerumani bure, Kifaransa bure Kiingereza bure utajikuta kama ulaya sasa kufanya uje usijichoshe bure usitange huku na kule ni volcano kuna pengine ni volcano somo kwa mafunzo ya lugha mbalimbali hapa nimeinua mikono nadharia na mifano Arusha nzima utazunguka ila mwisho utarudi volcano kwa fundi umeme wa magari kuongoza watalii wapishi wa vyakula vitamu kama sukari kosusi wanywele mafundo mejaa tele chuo cha volcano tusema mbele kwa mbele Alex